How much? Hii ni 400,000. Which one? Kabuku cameraman kuja uonyeshe kokatu. Kuna kokatu hapo. Hii ya katikati hiyo. Unaiona hiyo katikati hiyo? Yes. Hii ni 400,000. 400,000. Bro, sasa hiyo unataka kuniambia hapa ndani nikitoa hii niko na 400 yangu kali. 400,000 hiyo moja. Hii ingine ni Macau. 260. Yeah? Macau 260. 260,000. Yes, Macau. Then hizi zingine hizi zote ni 67,000. Hizo mbili hizo. Mimi nimeona sijui TID, nimeona sijui Gwede, nimeona sijui nani mwingine amekuja hiyo ofisi. Hapa watu wamekuja wengi, kuna Red Sun. Red Sun nimeona. Kuna wengine pia hata hatuchukui picha. Eh. So many wasanii wamekuja wengi hapa. Kwa hivyo wasanii wenye tumekataa mapicha sisi ni wachache. Lakini kuna kitu moja niliona kwa ofisi yako na ikanibamba sana. Kwa hiyo tu video tu wa TikTok. Niliona kuna ndege pale. Yes. Si ni kama ile iko kwa ile ofisi nyingine. Lakini hizi sasa ni special breed. Hizi ni special breed. Zile tumezoea kuona hata tunapigana na mawe. Hizi unataka kuziona? Kutu angalie kwanza. Unasema kuna mpaka kahawa chai ndio kitu tunaleta wasanii. Hapa kuna kahawa kwa na hapa. Kwa moto uko mpaka na service. Sasa unaona hizi. Hizi ni different. Sile za huko they are different. Sasa si kama hizi. Unajua from the look nilikuwa na Google moja mbili nione what is special about this and why are you having them in your office? They are different. Yes. Number one, these are now my company. Yes. Yeah. Okay. When I'm in the office. Ni ngapi kwanza? Ni nne. Siku nne. Yes. Sasa they are different brands. Varieties. Different kabisa. So what's the name, general name ya hii? Kuna hii. Unaona hii? Hii inaitwa kokatu. Gani? Unaona kokatu. Hii inaitwa kokatu hii. Hii imeshuka kama KRG. Kokatu. Hii ni kokatu. Na hii ingine inaitwa Macau. Kokatu and Macau. Ama kasipuli. Nana kaa kama kasipuli. Hapana. These are very expensive band. Expensive. Kuna bad expensive. Yes. Kwani ni how much? Hii ni 400,000. Which one? Hii. Kabuku cameraman kuja uonyeshe kokatu. Kuna kokatu hapo. Hii ya katikati hiyo. Unaiona hiyo katikati hiyo? Yes. Hii ni 400,000. 400,000. Bro, sasa hiyo unataka kuniambia hapa ndani nikitoa hii niko na 400 yangu kali. 400,000 hiyo moja. Hii ingine ni Macau. 260. Yeah? Macau 260. 260,000. Yes, Macau. Then hizi zingine hizi zote ni 67,000. Hizo mbili hizo. Kwa nini 67 ni breed? They are different breeds. Oh. Na food pale naona zinakula ndengu. Zinakula ndengu. Hii bandi. Hebu kuja uone zinakula ndengu. Ama hii si ndengu? Hizi ndengu. Ina depend kuna unaona chakula yake kama hii. Hizi vitu zinakula 5000 kwa na every 3 days. Spirulina. Yes. 5000 every 3 days. Yes. Zinakula 5000. Na watu wanakosa pesa ya kazi hapa. Every 3 days. Kazi ya pesa. 5000. So in a week 11000. 11000 in a week. And sasa hizi zinakusaidia na nini hapa ndani? Sasa hizi ama vile kuna watu wanatunambia kwa watu wanafuga jini huo mfuga hizi. Sasa hizi ndizo jini zangu hizi. Zinavuruta pesa. Zinavuruta pesa. Hizi zinaniongelesha. Si unasikia kama sasa hizi nataka kuniongelesha. They want to talk to me. They can't fly out. I cannot fly out when I'm here. But nikikuachia sitaenda. But nikiwa hapa sinajua niko hapa. So unaona they want to talk. Zinakujua kweli. Sinanijua hizi. Kwanza Macau, unaona anataka kuja kwangu tu. Macau. So zinakula tu hiyo dengu? No, hii chakula inachinjiwa after every 15 minutes. Okay. Na maji, inachinjiwa after every 15 minutes. Okay. Hii esikaa sana. Sasa hii nimekaa 30 minutes tangu nikuja hapa. So food iko karibu kubadilisha. Iko karibu. Kuna mtu anabandilisha, anakuja, tutamuona, akuja na change. Hazikuli mahindi, nini? Hapana. These are special bands. These are special bands, bro. Okay. Yes. Wow. And the cage inakaa ni import, hii ni import bana. Unaona ni ya nini? Hii ni ya kupanda hapa sasa ili nataka tu we enjoy each other. Unafungua hivyo inakuja inapanda hapa. Either labda kuna maji hapa, kuna njugu karanga, ama something hapa una spare tu.
lakini mbona hii iko hivi na unaweza tu tolea. Sasa sikikula uchafu inaanguka hapa, Nina anakuja anaklimia pia hapa. Si unaona hapa? Oh. Si unaona uchafu? Ingia hapa leo. Maji ni nini? Na ushaikuwa tempted kuzikula? Hizi hapana. Ah, unakula pesa bwana. Utakula 400,000. Yeah, kama hii mbali moja ni 400,000, huwezi kula. Kako tu. Hizi hata hapa huwezi ingia, ni vile huwezi ingia hivi hivi. Yes. Ike ulikuwa unasema story yake. So Ike ni import Ike nje. Okay. Yes. For how much? The guys who are selling me the bands, ndio walinipotia Ike. Ike ni nunua 150,000. 150,000 yes. Ni kitu hii tu yes. Sengenge tu kushikanisha. Ili ya 150,000 pale. We. Unajua iko mpaka na miguu na button pale. Naweza finya iende yenyewe. Ah, usikurute utaharibu bwana. Iko na table, iko na steamer hapa hii sasa. Oh. So unafinya inaenda yenyewe. Na haina taa. So kitu zinakaanga na giza. Hapana, unajua mbanze. Mm. At night they need to rest. Okay. Ziwekea light mingi pia zitakuwa tired. Mm. Because during the day they are meant to entertain my clients, my friends. Mm. Zingine zinatoka zinaenda huko pole pole. Mm. Yeah. What about ni gender gani? Do they enjoy conjugal? Yes, yes, yes. So kuna dume. Mm. Yeah. Kama makau ni dume. Mm. Hii inaitwa makau. Dume. Makau. Kokatul ni mwanamke na pia ako hapo na dume yake. So hizi ndogo ni female and male. Mm. Na hizi nazo ni male and female. Okay. Wow. But I don't want them to breed. I don't want. I don't so allow them. That's why. Conjugal ama anytime tu onangangana pale na mgeni na bezi zinangangana hapa zenye. Sinafanya hiyo, but I don't allow them to breed. Yeah. So that's why sijaweka. Kuna nyumba, there is a special house when they want to breed na yeko hapa njuu. Yeah. So nimeitoa, nimeificha ndiyo, sisipate mahali ya kubreedia. Oh, wow, wow. So guys, but generally ni parrots. These are not parrots. Parrots are in the other office. The parrots. These are special bands. See the special bands. Makau, kokatu. Kokatu, makau. Vululu. Kokatu. These are very expensive bands. Mm. Yes. They are bad. Unaziona tu moja kwa. Sasa kama cleaner pekee. Kwa Angelina Jolie. Cleaner waisi banda anakula mshahara every month. Eh. He's earning every month 50. Si mwenye tu na clean office mzima. Hapana, hapana. We have a special person handling bands. Mm. Anakula 50,000 every month. Kazi yake ni bands. Anakuja amevaa gloves na make sure amecollect hiyo. Hizi zishika na bare hands. Hapana, hapana. Why? Kuna gloves, special gloves. Kama sile za Dubai, you know, ile bad, ile watu wanavalia, wanafanya hivi. Yeah. So we have special gloves for this. Wee, guys, mtafute pesa hapa na kazi ya pesa hapa inakosekana. Mm. Yani hapa kuna kama almost a million shillings. Mm. Bad inakula sijui 11,000 per week hapo. Kuna mzee na survive na punch. Hata kuna wazee wengine mzee hawana kitu ya kudishi. Ni kitu inakula 11,000. Na hii actually you have to put them sometimes they una store nje kidogo. You take them to a swimming pool. That's why I have employed somebody for this one. Hapana sasa. Hai hapana. Swimming pool yao sasa inatoshana. Kidogo kwani ina swim kwa bakuli. Sina, there's a special swimming pool for bands, special bands. And it's still called swimming pool? Yes, yes, for bands, yes. So huyu kilina, the person handling them, ni anakuja anachukua on Saturday, anasipeleka, sinakaa pale, sina enjoy then anasirudi. Omeru mtatumaliza bari. Na ushei zijaribia hii jaba. Na bando. Chakula nimekuambia ni important. So unaona soma hapa. Important. Inaletwa. Pet active. They tell every time they ndio unaona. Important food for tropical birds. Yeah. Tropical birds. Kuku si tropical. Si kuku. Ni local. Si kuku bana. Isi ya kuku. Inaletwa na DHL every week. I make sure the food is delivered here. Ukikulisha kuku. Na inawekwa kwa fridge. So cost is very high. Oh, inawekwa kwa fridge. Na maji inakunywa kawaida. Maji inakunywa maji. Si ya kawaida, maji ya kununua ya dispenser. Sparkling. Ile kitu ile ni ya hizi. Oh, lazima uweke pale. Oh, hiyo ni ya hizi. Yeah, ni ya hizi. Hiyo si ya watu. Hiyo ni ya hizi. Hiyo ni ya hizi.
Ni sawa. So are you planning maybe to add more, reduce some? No, right now I'm not planning to add more, but this is Kosawa for now. They are very well entertaining. They entertain me, entertain my guests. So kama sahi, ni vile zimeshangaa sana. Unajua wewe bwana hata ujanyoa poa. So nywele yako zinaogopa. Zinaogopa, zinakuona, zinaogopa. Zimezoea watu. Didn't handle decently. So sometimes ukicheza nazo hata inaweza kuuma. Hata uwezi ishika, lakini mimi naweza ishika. Hiyo ukishika inakuuma mbaya sana. What if for just one time ziboeke na wewe they fly away because they can't fly away. Windows are open. You know, my brother, let me tell you about bats. They are very smart. They are intelligent. They know the owner. So hakuna vile zinaweza fly because I'm the person who feeds them. I'm the person who takes care of them. So huyo msichana akija, lazima zitoke nje kwanza, nizione kama siko sawa, then azishughulikie. Ni sawa. You say, guys, tell us in the comment section, what do you think about those birds, man? Are they good or they are birds? Usinichote maji kwa dispenser ya birds. Ile dispenser umeona ya kwanza ile ni ya mbanzi. Ile hii si maji ya my clients hapana. Hiyo si ya my clients. Watu wajitume bwana, watu wajitume. Niko hapa kuona mheshimiwa Moses Mwendwa. Mwenda. Hauna wa. Wewe ni Mwenda. Mimi ni Mwenda bwana. Mimi acha kuonyesha hiyo. Hiyo jina langu. Mwenda zake. Acha hiyo maneno bwana. Uko na simu kali lakini. Simu ziko bwana. Niko na simu mingi bwana. Simu hapa ni mingi bwana ndugu yangu. Oh, mtu tukipita hapa kwa box. Sikuita mwenda wa simu. Simu. Mwenda wa simu. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Kwanza wacha nikwambie. Ile. Ah, ni hivyo.